It's almost. Do I put onga now or? You mix properly. Okay, ndo ingie ndani vizuri. But then, ngoja nianze, ngoja nione kama inatosha, kama ndio inatosha ndani. That was abused. Yeah. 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 Kamboga kameiva vizuri, kana onja vizuri sana. There is, this is the beef, and then there is chicken, depending on the ladder you want. Mini mfupi. Alafu kuna sasa hii mchuzi mix. This is for the mchuzi. Makes soup nice and thick and tasty.